Wakenya wengi wamelalamikia visa vya pesa zao zilizo kwenye MPESA kupotea kwa njia isiyoeleweka. Inaarifiwa wahalifu wa mtandaoni huenda wanashirikiana na baadhi ya wafanyakazi wahalifu wa mitandao ya kutuma na kupokea pesa ili kufanikisha wizi huo. Hatua ya Wakenya kujitokeza mtandaoni wiki hii kulalamikia kupoteza maelfu ya pesa walizozihifadhi katika simu zao kwa njia ya M-Pesa, M-Shwari na wale wanaoendesha operesheni za benki kupitia simu zao kwa kimombo mobile banking ilifungua ukurasa mpya wa Wananchi kuelezea ghadhabu na kero yao, ambapo wanashuku kwamba wahalifu mtandaoni wamekuwa wakishirikiana na wafanyakazi wa kora wa mitandao ya kutuma na kupokea pesa kuwaibia Wakenya mamilioni ya pesa. Eunice Mtuku ni mmoja miongoni mwa Wakenya tofauti ambao wamepoteza maelfu ya pesa alizokuwa amehifadhi katika simu yake pasi na kufahamu kilichojiri. Kati ya Agosti mwaka jana na Januari mwaka huu, Mtuku anadai alipoteza shilingi 40,000 alizokuwa ameweka kama akiba katika simu yake ili kuanzisha biashara. In the first incident, I had 30,000 in my M-Shwari account. So one morning I woke up and I found I didn't have any single cent. And I didn't that time I just called them through my phone and they told me there is no way they could help me. Mtandaoni wa Kenya walimwaga ghadhabu yao. Kwa mfano kwenye Twitter, Unlock anasema nilipoteza 41,000 kwa njia hiyo hiyo. Nikaambiwa niende kwenye CID na mwisho sikupata usaidizi wowote. Samuel Oduk naye anasema laini yangu ilitumika kuomba mkopo kutoka kwa hao watu wa kutoa mikopo inayolipwa kwa muda mfupi. Hawa wakiwa tu baadhi ya Wakenya wanaotoa malalamishi yao mtandaoni. Kampuni ya Safaricom imetoa taarifa kuhusu visa hivyo. Kwenye taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, mkuu wa kitengo cha kukabiliana na visa vya ugaidi katika kampuni ya Safaricom Nicholas Mulila anasema, na ninamnukuu, kampuni ya Safaricom imepata taarifa kutoka kwa Wananchi kuhusiana na wizi mitandaoni ambapo watu huweza kufikia namba zao za siri na kisha kuwaibia. Tungependa kuwashauri wateja wetu kupiga ripoti mara moja visa kama hivi vinavyojiri au kupiga nambari 100 au 200 au kuandika ujumbe mfupi kwa nambari 333 kupata usaidizi. Tunawashauri wa Kenya kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi pia. Aidha, ili kujizuia na visa kama hivi, tungependa kuwakumbusha wateja wetu kuwa waangalifu ili kuweka siri taarifa zinazowahusu kama vile namba za siri, tarehe za kuzaliwa na nambari za vitambulisho vyao. Safaricom inaendelea kushirikiana na idara tofauti za usalama kuhakikisha kwamba suala hili limeangaziwa kikamilifu. Mamlaka ya mawasiliano nchini pia ilitoa taarifa Alhamis hii ikiwaonya Wakenya kuwa makini wanapoendesha shughuli zozote na simu zao. Makorongechi, Nipashe Wikendi.